Itatumia dakika zangu mbili vizuri na nitauliza kama media team wanaweza tu projectia Matthew chapter 18 verses 21 kwa sababu bishop aliyetoka kule Malindi ametuhubiria vizuri na nikasikia nikana kwamba Yesu angerudi leo tumwambie deputy president Gadhi aingie kwa hiyo boat tu hata akiingia miguu ingie ndani ya maji Yesu tu aseme neno moja alafu sasa aanze kukaa juu ya maji alafu kisha aendelee kutembea si namna hiyo so Major Don ni mrefu kidogo kuniliko yeah so and Peter came to Jesus and asked Lord how many times shall I forgive my brother and sister who sinned against me up to I can't see up to read for me keep going be fast Jesus answered, I tell you, not seven times, but 77 times. Keep going. Therefore, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants. Keep going. And as he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold. Nataka uadaline. 10,000 bags of gold. Keep going. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and all that he had be sold to repay the debt. Keep going. At this, the servant fell on his knees before him. Be patient with me, he begged, and I will pay back everything. Keep going. The servant master took pity on him and canceled the debt and let him go. I want you to go to verses 31. Now, okay, fine. Then, when the other servants saw what had happened, there was an outrage. They outraged and that's the Bible. Keep going. Then the master called the servant in. Okay, tumeruka kidogo, but let me read this. I will account for the other verses. Then the master called the servant, you wicked servant, he said, I canceled all you begged me. Get to 33. Shouldn't you have had mercy on your fellow servant just as I had on you? Thank you. When you go home, take your time in relation to what you found today and check the story of a wicked man who was a servant who was forgiven his debt. Lakini, yeye alikuwa na deni ya 10,000 bags ya mdosi wake. Akalia sana, akasamehewa. Lakini na yeye, kulikuwa bado nyapara mwenzake. Alikuwa na madeni yake. Lakini yake, ilikuwa ni 100 pieces of silver coin. Alipo samehewa na mdosi wake, kukakuwa kuko na kelele kama zile zinakuanga hapa. Lakini, yeye hakushikwa na huruma. Ile ilifanya yeye asamehewe 10,000 bags of gold. Aliamua akamate shingo ya ndugu yake mwenzake kwa sababu ya 100 pieces of silver. Ndio basi, huyu bwana alikuwa mdosi wao. Akaamua, wacha huyu mtu niliyesamehea deni yake ya bibi yake na watoto na kila kitu yao isiuzwe arushwe ndani kwa sababu he was stamped as a wicked person in the context of what is happening in this country because all of us from Monday to Saturday we belong we are all Kenyans who pay taxes and we are all Kenyans who believe in a better Kenya for ourselves and generations to come in the spirit of forgiveness we want to keep reminding ourselves, especially we who are leaders, how many times we've been bailed out by our bosses who are the Kenyan voter. Some of us who have been implicated with very bad cases. Some of us who have been chased away by members of parliament. If you remember the story of Norvig, Go Hague. Some of us, it took the masses of our voters and Kenyans to stand in solidarity and say, forgive, even if you owe 10,000 bags of gold.
But when it comes to a man who you owes you 100 pieces of silver, equivalent maybe of 1 coins, you decide to go at the neck of your brother, choke him because you want him destroyed and finished. Bishop, I want to tell you most sincerely, as a leader, the politics of deceit and conmanship in this country, the same way my brother said, zimepitwa na wakati na raia na kanisa hawataki hiyo maneno. Aliye wakati aliteswa, si muhula wa kwanza ni muhula wa pili, wa 2017 mpaka 2022, tafadhali asiguze mtoto yetu ya mlima, anaitwa Rigathi Gachagua, hana deni ya mtu. Tuliwasamehea na tukawaombea na mtoto yetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na Mungu akawasamehea hata kule Hague. Kenya mzima, kanisa na kila mtu akasimama na nyinyi. Ukateswa na mtoto yetu Uhuru Kenyatta. Tukaamua tuache mtoto yetu Uhuru Kenyatta. Aki mbele ya Mwenyezi Mungu tukasimama na wewe man to man mpaka ukafanywa rais wa Kenya. Ukaapa na ukasema, I will never oppress anybody, not Major Don, not General Gakuya, not Rigathi Gachagua, not Cate Waruguru, not Wamaua, not nobody. Mimi nimesamehea kila mtu na nimewachia Mungu. Simu ya Major Don na Mheshimiwa General Gakuya, waache kushinda wakisumbuliwa. Gen Z ni ya Mungu na iko kwa Biblia, mtu ambie pasa yake amsomee verse ya Gen Z. Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukua victimized because of the association with the deputy president. We stood by you. The Honorable Rigathi Gachagua was victimized by our brother, who we have also forgiven, just like that verse I have read 77 times, and we have pleaded for his forgiveness. Na sisi tumeendelea. Kuna wale wa church ambao wanakaa, this wicked servant ambao kazi yao ni kushidanga huku wakizurura kila mahali, wako Kayole na daigwire ma you got a guide kwa Kayole ati ni keki ya kake gima Kayole tarora nyupeno na lili please remember, any man can be a liar. That does not exclude any barabara katikati, vile tulisimama na William Ruto, tutasimama na wewe kwa maombi. Kila mama aliye hapa, ukiombea bwanako na watoto, ongeza jina ya Rigathi Gachagua. Mwisho kabisa, hapa Nairobi, Nairobi, natutie Nauru na Modo, nituro na muti miora mweni nyurahi kire onaomena masira mao. Na masira mao, nyuragio na matira kwa niyo kavira. Niye juge demo kavira wa bereto dode wa muherega wa Zayuni, jetagu wa daughter of Zion, na muherega wa kwane wa Juda. Wa Juda na Israeli re. Ithe gotie kedo tuwe na dhina na modona. Na doito marutero wera Nairobi. Na matika discriminator. Are marutete mawera marehuwa pending bills. Na alia matare na mawera mahewa wera. Matago tegu wato domarali ya rothio miro rodera alia. Roro rothio minaruwa tuwali dia. Tuke igere na adoma getuika president. Na roro rothio minaruwa tuwalagia na mahoya. Tugatulia maruto kali ya rothio miroro. Na tugathie tuko ayaku. Shito shiadeketu wakafiro eno. Na tugaikia na tukaigere la jaba. Ega tuweka president. Na kuroro ishio. Na tugatulia maru. Na tuweremu wadhani. Tuhe direction. Tuhe watu he direction. Na tuko menya. Ile yago na ateo. Gaya mwikewela. Asanti mama wetu wa Raikipia. Odo umetumia dakika mingi. Sasa nitapea mtu dakika mbili. Yeah? Sidio?